Welcome to this channel. Stay motivated, be inspired. It is me, MLIPU. Please just subscribe to this channel. Tafadhali subscribe. Bill Gates aliwahi kusema, when you have money in hands, only you forget who you are. But when you do not have money in hands, the whole world forget who you are. That is life. Akiwa na maana kwamba unapokuwa na fedha mkononi ni wewe pekee unajisahau wewe ni nani. Lakini unapokuwa huna fedha mkononi, dunia nzima, dunia yote itakusahau wewe ni nani. Hayo ndio maisha. Bill Gates anajaribu kutuasa kwamba tunapokuwa na fedha, tunapokuwa na power, tunapokuwa na madaraka, tusijisahau sisi ni nani. Tusisahau tumetokea wapi. Tusijisahau. Lakini pia anaendelea kutuambia kwamba ili tuendelee kubaki kujulikana na dunia hii, kuheshimika na dunia hii, tunatakiwa tukitunze kile kitu ambacho tunacho. Kama tuna fedha, basi tuendelee kupambana, kufanya kazi kwa juhudi ili zile fedha ziendelee kuwepo, ili basi ile heshima tuliyokuwa nayo duniani iendelee kuwepo. Kwa maana zitakapopotea fedha, na ile heshima iliyokuja kwa zile fedha itapotea nayo pia. Kwa cha msingi tunatakiwa tuangalie sasa kwamba nimepiga hatua kufika mahali hapa, lakini sitaki kubweteka, natakiwa kuendelea kufanya kazi kwa juhudi ili kuendelea kusustain, kuendelea kukaa katika ile hali ambayo uko nayo. Kwa usijisahau wewe ni nani pale ambapo unakuwa umepata fedha au umepata mafanikio, umepata madaraka. Asante, natumaini umejifunza kitu kutoka katika hii nukuu ya bwana Bill Gates, tajiri. Thanks, please just subscribe to this channel. Asante, barikiwa sana. It is me, MLIPU. Thanks, have a good day.